Karibu sana. Biomedia inakuhabarisha habari zote, iwe ni habari za udaku, habari za kisiasa, habari za kijamii pamoja na habari za burudani. Jina langu mhabarishaji utaniita Official Rose D. Basi itakuwa inabamba namna hiyo. Siku ya leo bana niko na story ya mwanadada Mange Kimambi. Anaonekana msaliti kwa kutoboa siri sakata la Mafwele. Kamanda Muliro aweka wazi ukweli wote kuhusu Mafwele. Hili limekaa vipi? Yamkini unalisikia kwa juu. Karibu sana nikuhabarishe kwa ndani kabisa. Nitakukumbusha tu kwamba uendelee kuwa nami kwa kusubscribe. Si ndio? Ni kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro. Yeye amekanusha vikali taarifa ambazo zinaenezwa katika mitandao ya kijamii kuhusu alipo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai ZCO wa kanda hiyo Faustini Mafwele, akizitaja taarifa hizo kuwa ni riwaya za kusadikika zisizo na ukweli wowote. Akizungumza na waandishi wa habari alipokuwa akijibu swali lililotoa ufafanuzi juu ya tetesi hizo, bana Kamanda Muliro amesema baadhi ya taarifa zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii zimejaa uzushi na zinapaswa kupuuzwa na umma. Na amesitiza kuwa si kila kinachoandikwa au kusambazwa mtandaoni kina ukweli, na kuwataka basi wananchi kwa makini kabla ya kuamini au kusambaza habari ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika. Katika maelezo yake, Muliro alifananisha taarifa hizo na hadithi za kusadikika, akisema kuwa katika mambo ya kubuni unaweza kusikia mtu ametangazwa kuwa amefariki dunia, lakini baadaye ukamwona akitembea mtaani. Bana, kauli hiyo ililenga kuonyesha jinsi ambavyo taarifa za uzushi zinavyoweza kupotosha na kuleta taharuki isiyo na msingi katika jamii. Na pia Kamanda Muliro hakutoa maelezo ya kina kuhusu chanzo cha taarifa hizo, lakini alieleza wazi kuwa ZCO Faustini Mafwele yupo salama na anaendelea na majukumu yake kama ilivyo kawaida, akisitiza kuwa jeshi la polisi lina utaratibu wake wa ndani kabisa, na kwamba endapo kutatokea mabadiliko yoyote ya kiutumishi na taarifa muhimu kuhusu viongozi wake, basi umma utapewa taarifa rasmi kupitia njia ambazo zinatambulika. Kauli ya kamanda huyo imekuja kufuatia kuenea kwa uvumi katika majukwaa mbalimbali ya kimtandao ya kijamii pia, ambao uvumi huo ulikuwa ukihoji alipo Mafwele na kuibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi. Baadhi ya machapisho yalikuwa yakidokeza mambo yasiyothibitishwa, hali ambayo ilisababisha waandishi wa habari kutaka ufafanuzi wa moja kwa moja kutoka kwa jeshi la polisi. Muliro pia aliweza kutumia nafasi hiyo kuwakumbusha wananchi juu ya umuhimu wa kuwajibika katika matumizi ya mitandao ya kijamii, na amesema kuwa kusambaza taarifa za uongo kunaweza kuleta taharuki, lakini pia kuchafua taswira ya watu au taasisi, na wakati mwingine kuvuruga utendaji wa vyombo vya dola. Na amesitiza pia kuwa ni vyema wananchi wakijikita katika kupata taarifa kutoka vyanzo rasmi na vyenye kuaminika. Aidha, alieleza kuwa jeshi la polisi linaendelea kutekeleza majukumu yake ya kulinda usalama wa raia na mali zao, na kwamba halitayumbishwa na taarifa za uzushi, na kuongeza kuwa taasisi hiyo itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari kutoa taarifa sahihi kwa wakati ili kuondoa sintofahamu pale ambapo itakuwa imejitokeza. Na kwa ujumla, mtazamaji, tamko la Kamanda Muliro limekusudia kutuliza taharuki ambayo ilikuwa imeanza kujengeka miongoni mwa wananchi kuhusu swala hilo, huku akisitiza kuwa taarifa rasmi ndizo zinazopaswa kuaminiwa badala ya tetesi zinazosambazwa mitandaoni bila uthibitisho. Lakini itakumbukwa kwamba Mange bwana siku ya juzi aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa X, zamani kama Twitter, ujumbe ambao ulionyesha kuliongelea hili swala la Mafwele. Lakini cha ajabu, Mange kama alikuwa upande wa serikali ambayo pia amekuwa akipinga siku zote, na ilionekana kama alimtetea sana Mafwele kuwa hajatekwa kama ambavyo amesema Kamanda Muliro tu. Sasa baada ya Mange kuongea hayo, wanaharakati wenzie wako kina Rachel Dangwa, lakini pia yuko yule ambaye anajiita kiongozi wa TFF pamoja na wadau wengine kibao, wamemwona Mange kama msaliti, amewageuka wenzie ama vipi? Sasa mtendikie maoni yake kwenye section comment hapo kwamba kusema hili la Mafwele unaamini nini kwenye kile ambacho kinasemekana. Ni kweli katekwa, mamlaka zinaficha, au wana mchafua tu kwa lengo la kuongeza taharuki na kutishia watu mtandaoni? Nikwambie tu mtazamaji wa Biomedia, mara baada ya kuandika ujumbe wako tutapitia kwa wakati mwingine.